There's a house built out of stone, wooden floors, walls, and windowsills, tables and chairs worn by all of the dust. I love you.
katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa uwezo wako mkuu kwa kutuwezesha hata kuingia katika mji huu. Ni kwa sababu ya kushuhudia jinsi ulivyo ukuu wako, wema wako na fadhili zako katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya ulinzi wako ambao umetulinda nao, na asante kwa sababu ya kibali ambacho umetupatia Bwana kuishuhudia siku hii ya 23 ya mwezi wa 11 ya mwaka wa 2022, kwamba Bwana watoto wetu wanatahiniwa kwa mara nyingine, ili kwamba mfalme ukawatoe katika hatua moja hadi hatua nyingine. Tunalitukuza jina lako kwa sababu ya walimu wetu, tunalithibi jina lako kwa sababu ya uwanja wetu, na tunaliabudu jina lako kwa sababu ya ukuu na wema wako na fadhili zako katika maisha yetu. Mara tena mfalme, tunakualika kwamba tunapoanza sherehe yetu ya 7 ya mwaka huu, mfalme unapata kujitukuza na unajionyesha katikati yetu. Ninakushukuru kwa sababu ya director wa shule yetu ya Onefold Ministry, na ninakushukuru kwa sababu ya kanisa letu pia, na kibali ambacho umewapatia watumishi wote kwa ajili ya kufanikisha kazi hii. Mtakatifu, tunaomba kwamba Bwana ukawatujalie rehema, ukatujalie kibali, na ukampe kila mmoja fadhili zako, ili akakutukuze, akakuinua na akakuabudu kwa matendo yako makubwa unayozidi kuyafanya katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya ulinzi ambao umewalinda watoto wetu, na umewapata nicha pamoja na walimu wao, ili kwamba wakapate kuona kibali chako katika maisha yao. Na zaidi sana mfano, wanapojifunza na wanapopata elimu, Baba ajitukuze kwao, kwamba ndio unawapa hekima na unawapa maarifa. Tunasimama kinyume cha madhabahu ya uharibifu yanaweza kuinuka kinyume chao, kwamba ikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaombea hata na udongo huu, kwamba unawapatia kibali, unapanuka kutoka mashariki, unapanuka kwenda magharibi, na unapanuka kaskazini, vilevile mpaka mashariki. Asante Baba kwa sababu ya wote ambao Bwana wanafanikisha kazi hii. Sifa na utukufu ni zako. Tunapoianza sherehe hii mpaka tamati, tunasema Baba, tumeweza kwa kibali chako ili tukakuone na tukakutukuze. Asante maana Baba umetenda, yaani kwa Yesu Kristo tunaomba na tukuamini. Halloween Christmas kama hapo karibu. Yes, tumpigie makofi mwalimu. Mgeni wetu wa heshima anakagua gwaride la heshima. Thank you, sir.
tunapomkaribisha naibu wa mwalimu mkuu, walimu wenzake na wafanyikazi walio katika hii shule. Naibu wa mwalimu mkuu, karibu sana. Yes, mtu atupee muziki kidogo, tunapongoja kidogo. Walimu na wanafunzi, hamjambo? Nawakaribisha siku ya leo kwenye, tuko hapa mbele, sisi ndio walimu wa shule hii. Naitwa Teacher Susan, last teacher, grade 1. Nikizingatia itifaki, hamjambo? Marahaba. Nitawakaribisha wote, mgeni mheshimiwa na wanafunzi wetu ambao pia ni wageni waheshimiwa, tawakaribisha nyote kwa siku ya leo ya kufuzu kwao. Naitwa Bi Elizabeth Trofena, mwalimu wa darasa la wa gredi ya 5. Karibuni nyote. Asante. Karibuni siku ya leo, siku ambayo tulikuwa tumeingoja kwa muda mrefu. Tunawakaribisha sana, mjisikie mko huru mahali hapa. Majina yangu ni Mwalimu Dorcas Butali, PP1 class teacher. Karibuni. Marahaba, nashukuru. Kwa majina naitwa Teacher Winnie, class teacher. Heshima, wageni waalikwa, mkurugenzi wa shule, wazazi na wanafunzi, hamjambo? Marahaba. Kwa majina naitwa Mwalimu Immaculate. Mimi ni class teacher wa grade 3. Jambo ni nyote. Mimi naitwa Mwalimu Celestine Wekesa, class teacher PP2. Karibuni nyote. Sub director kuchukulia mahali pale kwa ajili ya kuwatambulisha watu ambao atatambulisha, alafu za kuongea. So tunaenda kupiga makofi. Na sio wote wako wazima siku ya leo, bali imegharimu Kristo sisi wote kuwa jinsi tulivyo, na tunataka kwanza tushukuru Mungu. Pili, ninashukuru mgeni wetu wa heshima ambaye Mungu amemwezesha kutoka mbali amepata kufika. Feel at one fall welcome sir. Hapa ndio one fall. Tatu, nataka kukaribisha wazazi wetu ambao pia wamewasili kwa wakati. Thank you for keeping time and also having time with us today. God bless you so much. Na pia nataka kusema asante kwa wanafunzi wetu wote, na ninaomba watulie. PP2, kindly mtafutiwe mahali mkae, msikie, maana leo ni siku yenu. Watoto wetu pia tunawafurahia, wako pamoja na sisi, pamoja na walimu. Kila mtu ajisikie kuwa huru akiwa hapa one fall. May God bless you, be free to interact with us, interact with our children. Mkurugenzi kwa shule kwa ajili ya hiyo kipindi ambapo tunataka kutunguzwa, na nachukua fursa hii kukaribisha Madam Winnie kwa ajili ya hiyo kipindi, tuweze kusikiza kwa watoto wetu waweze kujitumbuiza. Wametuandalia michezo, nyimbo na kila kitu, tutatoka hapa kama tumefurahi. Karibu sana Madam Winnie mahali ulipo. Baby class, I'm the class teacher. They also have a presentation. Yeah.
just a piece of clay. And you are the potter. We had a nature will be done. Later will be done. I am just a piece of clay. And you are the potter. Kanionya kaonyeka, dawa hizi nika hapa, jukumu nika
mzazi wangu kazi nzuri waifanya. Mwisho wangu ninafika, ahadi sasa naweka. Nitasoma kwa hakika, kileleni nitafika. Moja wangu nakualika, mbele yangu nakuweka. Pongezi mzazi wangu, kazi nzuri waifanya. Shukrani. One for, two, nine, yeah. See, one for, two, nine, yeah.
Yeah.
hajawahi kushoku kijana wa Kairoi. Amenipa moto wa balokoi. Geli anifunza utadhani niko pole. Yeah.
Willy, kuleta mtoto wake kule. You are highly welcome because we've got a long holiday. Mpaka 23rd of January, ndio huyu mtoto atoke kwa nyumba. So instead ya kukaa na yeye kwa nyumba kusumbuana hapa na pale, mlete tukae na yeye kule. Atatoka huko amechoka ni kulala tu. Sawa sawa. So wacha wafanye kila ambacho wanajua kwa leo, alafu tuone. Ready? Yes, sir. June. Ready? June. Baro. June. Sitting stairs. Jack. Single punch, starting with the right hand. One. Kyo. Two. Kyo. Three. Kyo. Four. Kyo. Five. Kyo. Six. Kyo. Seven. Kyo. Eight. Kyo. Nine. Kyo. Ten. Kyo. Kyo. Baro. June. Sitting stance. Double punch. Starting the right hand. One. Kyo. Kyo. Two. Kyo. Kyo. Three. Kyo. Kyo. Four. Kyo. Kyo. Five. Kyo. Kyo. Six. Kyo. Kyo. Seven. Kyo. Kyo. Eight. Kyo. Kyo. Nine. Kyo. Kyo. Ten. Kyo. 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 Baro. June. Right front stance. Cut. Ready? June. Hey. Turning kick. Jack. One. Kyo. Two. Kyo. Three. Kyo. Four. Kyo. Five. Kyo. Six. Kyo. Seven. Kyo. Eight. Kyo. Nine. Kyo. Ten. Kyo. Kyo. Baksu. Ready? June. One. Kyo. Two. Kyo. Three. Kyo. Kyo. Five. Kyo. Six. Kyo. Seven. Kyo. Eight. Kyo. Nine. Kyo. Ready? June. One. Kyo. Two. Kyo. Three. Kyo. Four. Kyo. Five. Kyo. Baro. Back soon. June. One. Kyo. Two. Kyo. Three. Kyo. Four. Kyo. Five. Kyo. Six. Kyo. Seven. Kyo. Eight. Kyo. Nine. Kyo. Ten. Kyo. Kyo. Baro. At ease. Ile kitu kichache ndio wamejua, but bado hawajakuwa perfect. But hope by next year, ukiendelea nao, itapita hapa. Next year, tukirudi hapa, itakuwa tofauti. But our challenge, our scouts, mmekuwa hapa wakitembea. Mmeona wote wamekuwa kwa school uniform. But kuna mavazi official, scout uniform. Hiyo tutaongea na director. Alafu atawapatia report kuhusu yale mavazi. Then we have membership. Because by next year we are starting official our activities, coming activities. Na ningependa hao watoto, singependa kufika kwa kila wakati kukutana nao hapa. Ningependa nitembee nao hadi kule national level. So nahitaji support ya wazazi. Asanteni sana. Na kisasa sana kwa shukuru yote ambao wameleta presentation zao mahali hapa kutukumbuliza. Na shukuru ya walimu wao na tunaendelea vizuri. Ukipindi na tutaanza na speech kutoka kwa moja ya maafala, the graduates. Kuna mwanafunzi mmoja ambaye anaitwa Thank you for honoring this day.
like to thank our director and our teachers for this, our friends and parents here in One for Church of Christ Academy. I am so grateful to God for that. I also want to thank you, dear parents, for your love and care. Now we are little judges and champions. God bless you all. All the time. First of all, I thank our Almighty Father for the grace and gift of life He has given to each one of us. All are welcome. Feel at one for a rightful place to be. Today is a day to tell God thank you for the 10 years graduation ceremony. One for Church of Christ Academy. That is the name of our school. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. That is our school motto and that is what we stand for. In Manford, we have received the best and we are the best. Our sincere appreciation goes back to our dear parents for making the right choice to admit us in Manford where we live as one family under the care of our Almighty Father God. Our loving and prayerful teacher, Pastor. Our dear mom, Mrs. Murunga. Our willing and ready to serve teachers. And lastly but not least, caring cook, my matron. Indeed, we love and enjoy our stay here. For it, we thank God greatly for the enormous work He has done. We have come from grace to grace. As a family, we continue to trust and look upon the Lord to take our school to greater heights in Christ Jesus. The community, parents, teachers, and my fellow learners, let us all join hands for the betterment of our school. As we all know, united we stand, divided we fall. God bless one for fraternity. God bless all. I am Faith Waswap, the school president. Thank you. Standing on this promised land of knowledge is a fountain. We will always pray, O God, protect this precious school we have. It's one for the school we love to be. Home to every son, all our dreams and hopes and nurture from. Walimu na wasasi ya mchamu na mchamba tenu. Kwanza na shukuru Mungu kwa siku ya leo kwa maana ametupatia usima na tumeonekana. Niko hapa na wimbo kidogo nitawasomea tu sitawaimbia. Inasema tutakuwa na baraka, hiyo ndio neno lake. Tutakuwa na faraja, Bwana hutoa kwake. Baraka nyingi twahitaji, tupokee kiasi. Kwani tunahitaji nyingi. Hapo inaonyesha kuwa
hii shule tumekuwa na baraka nyingi sana. Na kando na hiyo baraka, tunaomba Mungu asiji kutupatia baraka zingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Na hapa tuko na wasasi ambao ni representative wa madarasa. So kwa ufupi, nitawapatia tu nafasi kila mmoja atasema jina lake na darasa yenye anawakilisha. All the time, mgeni mheshimiwa, walimu, wazazi wenzangu, the graduates na wanafunzi wote, hamjambo. Kwanza kabisa nashukuru Maulana, ni asante sana, ni kwa wazazi pia. Ni kwa ajili nyinyi ndio mmefanya siku iwe jinsi ilivyo. Asanteni cooperate na shule, mzidi kuwa na moyo huo. Kwa majina naitwa Jane Waithera, nasimamia grade 1. Asanteni. Wageni wetu waheshimiwa wa siku ya leo, madam director, staff wote wa wanafunzi, wazazi na wanafunzi, hamjambo. Tunashukuru Mungu kwa wakati huu ambao wamefanya sisi tukakutana mahali hapa, na wacha tushirikiane pamoja. Tunawashukuru wote. Naitwa Elvia Lasso Wanyanga, nikiwakilisha darasa la nne. Ibarikiwe. Na watoto wetu pamoja na wazazi wetu ambao wamejiunga nasi siku ya leo katika hii sherehe, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, hamjambo. Mimi nakuwashukuru tu kwa sababu umekuwa ni mkono wa Mungu umetubeba, haijakuwa rahisi. Tunashukuru tu Mungu kwa kuungana na siku ikawa jinsi ilivyo. Mimi kwa majina ni Lilian, nasimamia darasa la pili. Wanafunzi na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo, hamjambo. Kwa majina naitwa Gladys Muyala, mimi nasimamia pipu au watoto wenye na graduate leo. Narudishia Mungu shukrani kwa ajili umbali ambao amewatoa, amewafikisha hapo, tunasema ni asante. Wanapo graduate leo waendelee hadi chuo kikuu, tunasema ni asante. Mungu wa amani aendelee kuwalinda na kuwabariki na kuwasaidia neema. Kwa hayo machache mkaweza kubarikiwa. Kwanza nataka kuwashukuru wazazi. Wazazi mnafanya kazi nzuri sana kutuletea watoto hapa. Kama mungekuwa nyinyi, hatungekuwa hapa siku ya leo. Kwa hivyo naomba tu Mungu wenye baraka asitukositishia mvua ya baraka kwa kisasi chenu. Mbarikiwa sana. Hapa nayo, na vile mmejua hali ya corona vile imetupeleka, at least na make something shule imeendelea kwa contribute kwa school fees na mambo ingine. Tena nasiri tu kuombea Mungu asitukuwabariki sana, hii Disemba mkuwe na baraka nyingi. Namba 3, tunashukuru director kwa kutuletea shule hapa. Baba, kama ungeweka shule hapa, eda tungepeleka msukumama mahali pengine, lakini umetufanyia jambo lingine la maana sana. Naomba tu Mungu asitu kutupatia baraka zako, tubarikiwe. Alafu tuna watoto wana graduate au kipitu. Kutema ni graduate hapa, kuna nafasi huku nyuma, hiyo darasa inawachwa na pengo. Tunaomba wazazi next year mtuletee watoto waendelee hivyo. Hivyo hivyo tena tuko na grade 6 next year. So ukiwa na mtoto, tafadhali umeleta mahali hapa, umeona service yetu vile siko. Hii shule haijakuwa na disappointment mingi, au ukiona watoto kwa barabara wanafukuzwa. Mkai director amevumilia sana. Na tunaomba tu Mungu aendelee kumbariki kwa ile uvumilivu wake. Lakini director, siko ubaya, hali imekuwa ngumu. Bado tunaomba Mungu next year mambo itakuwa vile ilikuwa. Kwa sababu tuko na imani next year itakuwa mwaka wa baraka. Na tutaona mkono wa Mungu na utaona maajabu katika shule hii. Kwa hivyo tuko tunaenda kufunga shule siku ya leo, na tunaenda kuwa na holiday ya miezi mbili. Disemba yote, Januari mpaka tarehe 23 ndio watoto wafanye nini? Ufungue. Hiyo ni holiday mrefu sana. Na hii korokoro 150. Na mambo ingine hii, tafadhali, tuko na changamoto. Naomba Mungu atusaidie. Alafu wazazi, tafadhali, tukae na watoto wetu,
kwa sababu Disemba iko na sherehe nyingi. Kuna mtoto sio anataka kwenda kwa shangazi, anataka kwenda kwa mchomba. Na tumeona kesi za defilement mingi zinapatikana kwa watoto especially wasichana hao. So tuchungana na watoto wetu ili wasije wakapata madhara. Unaweza ona mtoto wako usema ni mdogo, bado unapata kumbe anajua mambo mingi sana. So tujaribu kukaa na watoto karibu karibu ili tufanye nini? Tuwalinde wakirudi hapa wakuwa vizuri. Na tena tunashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tangu hii shule ianze masharekee miaka 10. Yesu ni mkono wa Bwana. Sababu kuna wengi wamejaribu lakini hawajafanya hawajafikia mahali kama hapo. So kwa hivyo hiyo ndio baadhi nilikuwa nasema katika hiyo wimbo. Hiyo ni baraka ambayo Mungu ametupatia na kanda na yeye tumepokea baraka ni kiasi, lakini tunaomba Mungu asitukutupatia baraka zingine mingi. Na ambapo tunatarajia kuanzia next year tuongezewe baraka mingi. Kwa hivyo bila kuwachosha, tunawashukuru tu sana na tunawapenda sana kwa kukuja kwenu, kwa sababu mnapenda hii shule. Ukienda mahali pengine mwezi mkaona umati umekaa style hivi. Lakini tunawashukuru kwa kukuja kwenu, hata majirani ambao umekuja, pelekeni ujumbe huko. Msema shule hika hapa mahali na mtuletee watoto. Kwa haya machache, naomba Mungu wa baraka, Mungu wa rehema, asitu kuwabariki. Management, wazazi na wageni wote ambao pia ni wenye heri njema kwa shule yetu na wanafunzi na pala na salimu katika jina la Yesu wa mjambo. Hakika ni siku ya mapala na tungependa tuwapatie muda mzuri pamoja na mgeni wa heshima ambaye amefika. Lango tu nataka kusema asante kwa ajili tuko hapa. Shule hii ilianzishwa na vile mesikia, tunakumbuka miaka 10. Katika Kiingereza inaitwa teen anniversary. Teen, that is T-I-N, anniversary. The 10th anniversary. Kumaanisha kwamba Mungu ametutoa mbali. Na hata nanyi mna ushuhuda huo, kwa sababu kuna wazazi wa kwanza hapa, mumeona vile tumetembea na nyinyi. Na tunazidi kuwaomba. Bado mwimbaji mmoja akasema safari bado yaendelea, isn't it? Kwa hivyo tunawahitaji kwamba tuzidi kushikana mkono, tuzidi kulea watoto wetu ile mmetukabidhi, nasi tunazidi kusimama kwa jukumu ambalo mmetupatia bila kusita, kwa sababu ukiona umetupatia watoto wako ama mtoto wako umetrust, na sisi tuko tayari kuendelea kuwalea. Zaidi pia tutawa nalelewa kiroho. Na je, unaona hata vile walivyo, unaweza ona vile wanavyoendelea katika maisha yao. Tukikumbuka ya kwamba msingi mzuri pia ambao tunaweza pia watoto wetu ni neno la Mungu ama maadili ya kiroho. Ili siku ya kesho wao watoto wakutegemewa na wenye ambao watakuwa pia msaada kwa jamii na kila mahali. Napo kupeana mfano mmoja wa mtu mmoja ambaye mnamkumbuka ama wengi mmemsoma katika kitabu, anaitwa Ben Carson. Ni mtu ambaye ana tajriba nyingi, Ben Carson. Lakini kwa nini namtaja? Ni kwa sababu alitoka kwa jamii ambayo inampenda Mungu. Ben Carson si hata alikuwa mtu wa akili sana, hapana. Ben Carson alikuwa ni mtu akiwa nyumbani alikuwa hata shiti kichote katika class. Na mara nyingi alikuwa kikuja nyumbani, mamake alikuwa anamtia moyo na mwambia, you can do it. You can do it. Lakini akikuja kwa zingira anaona amepata sufuri out of everything, amepata zero. Lakini kwa wengi ambao mmesoma, it's a long story, to cut it short, Ben Carson ni mmoja wapo wa madaktari wa kupasua ubongo. Wanaitwa namna gani? Neurosurgeons. Lakini nini kilimtia nguvu? Ni mama yake na wazazi wake. Hawakuangalia tanaanguka. Lakini pia alimtia nguvu kwa sababu the mother could always pray for Ben Carson. Kwa hivyo hata nanyi tunapokuwa hapa na watoto wetu, tunazidi kuomba nao. So that God, yeye ndio greater shaper, dhamini yako na destiny yao. Walimu sisi tunajaribu tu, but hatima yote iko mikononi mwa nani? Mungu. And we know they are going far,
as we continue to hold hands together. Pia tunashukuru our teachers. They are really dedicated. And they are ready to serve, and as you can see them, please hold hands na hao, pamoja na sisi kama kanisa, for the betterment of our school. I have no much to say, but also to thank God for this far, shule yetu imefika. Pia nisikosahau jamii na wazaliwa wa sehemu hii. Nikikumbuka Pastor Gabriel, ambaye is the son of this soil, na wengine wote ambao siwezi kuwataja, ambao pia wako na hiyo encouragement wanatupatia and advice kuona ya kwamba hii kazi tunaendelea ili tukamilishe na tuinue kiwango cha elimu cha watoto wetu. Mengi mtapata kutoka kwa director pia. Yangu tu ni hayo, tukiwatakia Christmas njema. Labda sitasudi tena hapa kunena. We wish you Merry Christmas and Happy New Year 2023. Let's hope to meet again. Kindly bring us your children. And as you've heard from the school chairman, we are having next year grade 6. Our school is registered by the government. Serikali inajua tuko hapa. So you are not in a bad, you are in a good soil. Uko kwa udongo mzuri. Where, as the children have sung in the national anthem of the school anthem, where hopes and dreams are nurtured. Thank you all, also for the media, ambayo wametoka katika TV station, ya Citizen pamoja na Tandao. This work is being recorded, na ukiwa katika YouTube, you'll be seeing it, all that the school is doing. God bless you so much for listening to us and giving us this opportunity. Thank you so much. Nachukua kukaribisha director aweze kutuongelesha alafu atatuletea mgeni. Karibu. Maafala, walimu na wanafunzi wote na walimu katika jina la Yesu, hamjambo. Hamjambo. Nashukuru Mungu maana ni siku njema ambayo ameandaa. Nasi pia tu kama wanadamu tulikuwa tunajiandaa tukitazamia kuiona siku ya leo, na tunasema asante maana imefika na imekamilika vizuri. Kabla ninene lolote, I want to appreciate all teachers among us. Kama wewe ni mwalimu na umekaa katikati ya wazazi, na kuomba kwa rehema utakuwa ujoe mwalimu huku mbele, maana mwalimu ni mwalimu. Sawa sawa. Mwalimu ni mwalimu, wafunza wapi wala wapi, yeye ni mwalimu. So kama wewe ni mwalimu, ninakusii kwa heshima yako, kindly come this other end, kama tuko katikati yetu. Sawa, wanapofanya hivyo nashukuru. Pia kuna watu ambao nitaomba ni recognize ambao wametembea na wamefika mahali hapa. Kwanza kabisa nataka kumshukuru, katikati yetu kuna ndugu mmoja anaitwa George Masika. George, kuna ndoto ambayo tulikuwa naye na akasema ya kuwa shule iendelee mahali hapa, maana ni wachache wanaweza kuungana na mwingine katika maono. So nashukuru, ako mbali lakini amefika, afurahia pamoja nasi wakati tunashukuru Mungu kwa miaka 10 tangia shule ianze. Let us appreciate him with clapping. Asante sana. My second appreciation will go to the parents who have come. Kweli wazazi tumetoka mbali na tuko na kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Nakumbuka tukianza shule, historia kidogo, tulikuwa tuna jengo moja ambalo lilikuwa na kasta lingine ya on the go. On the, it was like this. But the grace was sufficient. Mungu ametuwezesha, tumefika mahali tumefika. Sehemu ya shule tulikuwa ni hapo mbele peke yake, na huku Mungu pia ametuwezesha, ametufikisha hapa tumefika. Ndiposa tulikaa kama jamii ya shule, tukasema si kwa nguvu zetu, bali imemgharimu Kristo, na tukuwa tuna nafasi ya siku ya leo kumwambia Baba asante. So nitaomba tu kila mmoja mahali umekaa, say thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante.
asante sana. Sasa tunamshukuru Mungu. Pia katikati yetu tumetembelewa na wageni kutoka mbali. Aso sana mgeni wetu wa heshima ametoka mbali from Eldoret up to here. Kimendo mrefu but he kept time. We shall also appreciate him at his rightful time. Na huku mbele pia kuna wale ambao wametutembelea. Katikati yetu wengi ni wazazi na ni walimu pia. Na tunashukuru maana ukifunza mtoto wa mwalimu, maana huyo mtu anajua chenye unafanya, si ni kweli? Sio, tunafurahia. Na labda nitaomba tu wachache wasimame watusalimie. Tuko na dada mmoja ambaye ametutembelea, ni mtumishi wa Mungu kutoka kwa sehemu ya Kakamega. Wakati tulimpea mwaliko alisema nitafika nishukuru pamoja nanyi. And I want to appreciate Sister Evelyn Amgule, kindly stand up and wave. Tumsalimie. Sawa, asante. Yeye anashughulikia mioyo ya watu, na that pia sisi hiyo ndio sehemu yetu, tulimkaribisha. Katikati yetu pia tuko na ndugu yetu ambaye is the son of the soil here, ni mtoto wa hapa ambaye ni mchungaji. Nitaomba pia atasimama ili apate first wave. Sawa. Pia tuko na dada ambaye pia ni mwalimu na pia tulimpa mwaliko. Kasema, dada, tunaomba ukuje ujumuike pamoja nasi, tushukuru Mungu. Ako katikati yao, atasimama, anaitwa Priska Washiko. She's a teacher also, but she comes from far. Wacha asimame atusalimie. Let her just wave to us. Sawa. Tungekuwa na huyo mwingine naye nitamtambulisha. She's our small sister in the family. Yeye alikuja jana kwa na sisi. Yeye atasimama tusalimie. That is our last born in the home. Ametutembelea pia sisi. So tunashukuru Mungu kwa wageni ambao wamefika na wote. Na niko tu na small au few announcements to make. Then nitakaribisha mgeni mheshimiwa siku ya leo. Shule ya One Call tunaendelea vizuri na tunashukuru wazazi, maana mmejaribu sana kufanya sehemu yenu. Na kama shule umbali huu tumefika, kama si wewe mzazi shule haingekuwa. So we just want to say thank you, na tunaomba ya kuwa mwe mabalozi wazuri kwa shule yetu, ya kuwa mnaweza eleza wengine kuhusu shule ya One Fall, maana nyinyi ndio mnajua uzuri wa One Fall. Na sisi wote tunaona watoto wakiwa hapa mbele, and how they present themselves, you can make a judgment for yourself kama they are well prepared or they are half cooked. But for me, I can rate them that they are the best. Bwana asifiwe. So pia katika shule yetu leo tunakamilisha mwaka, we are in third term, na leo ndio ilikuwa siku ya graduation. Tukimaliza hiyo meeting ya we normally have with parents. But God willing, tomorrow, starting 6, kuanzia saa 12 mpaka saa 4 asubuhi, we teachers who shall be here kupeana the report za watoto wenu, jinsi wamesoma kwa mwaka mzima. So nitaomba ya kuwa mzazi, kama uko na mtoto kuanzia daycare hadi grade 6, avail yourself, God willing, starting 6 to 10. Sawa wazazi. So leo tuko na kazi mingi. I don't expect mtu aende kwa mwalimu amwambie anataka faili ya mtoto. Kindly, tutavumiliana, alafu kesho kuanzia 6 to 10 tutapeana. I want to speak a word about the PP2 class that are graduating today. Our watoto wameandaliwa, lakini we are going to break some certificate time. So wakati wako kule nyumbani, I'll ask that you engage them, especially in reading activities. Wacha tuwasaidie, maana wakuta katika kiwango kimoja wanaingia kiwango kingine, na wanahitaji kujua kusoma. Na kujua kusoma, it's just about practice. And with me in the office, I'm having enough storybooks that a publisher brought it to me, na amesema zinaweza uzwa. So kama kesho unakuja na uko na uwezo wa kutembea na 150, you can get a storybook, two or three,
sasa anaweza kaa akisoma akiwa nyumbani. Kama shule tumefika grade 5. Kama January tutasema grade 6. Na kila mtu kivunia mtoto wake wa kwanza. Hao watoto wa grade 5 ndio macho ya shule ya Randfall. So akili yetu yote, mawazo yetu yote na nguvu zetu zote tumeweka kwa hawa watoto. So ninaomba ya kuwa wazazi wanakuwa nyumbani, endelea pia kutilia huo mkazo. Na ningeomba ya kuwa hawa wasitembee ati wanaenda kwa anti, kwa shosh, hapana. Wacha mkae nao karibu mkiwakumbusha, maana come next year they are the candidates. So let them just continue to revise, continue to prepare for the year 2023. Mwaka huu tumekuwa na NEC exam, grade 3, grade 4, grade 5, na wale ambao wako na grade 6 are also preparing to this next week. So, kuna wengine labda hawajafahamu hali ya shule yetu, but the school is registered and it is recognized by the government. So it is my plea to all of you that are here today, uwe mzazi, uwe tu rafiki umetembea na mwingine, tuleteeni wanafunzi. We are ready to serve. We are ready and willing to serve. So nitaomba ya kuwa mtuletee wanafunzi. Nafikiria sitaenda mengi. Mengine mengi tutajadiliana one on one tomorrow when you come to pick the reports. Tutakuwa na muda na mwalimu wa class teacher. Ujue mtoto wako amesema aje na hata una upungufu mahali gani, ili tusaidiane kuinua maisha ya watoto wetu. Man, it's a good day. Take your break. Kama hiki si rahisi, is a lecturer, is education officer, in his capacity is also a teacher, many fields. Is also a farmer, and we want to thank God so much for having him here with us. And I like also to say thank you to him for finding time, in spite of the busy schedule of Nayo, to come and grace this occasion in Randfall Church of Christ Academy. Karibu Randfall. And they were telling me that I invite him, sindio? Yeye aje ambaye ametupatia, yeye katika huduma yake ambaye atatupatia. Thank you so much. Matatu, isn't it? Makofi mangapi? Na sijui anapiga namna gani. Tutapiga? Aha, okay. Dope testing, sindio? Ambaye ni director tena hapa Ngoma, anaendesha shule ambayo inaitwa Nehema. Nilikuwa nasema ya kwamba mwenzangu, mama wa watoto wangu, ndio director kwa shule ya Neema hapa town, na ni marafiki mkubwa na mwalimu na director. Alafu akaniuliza nije hapa niwahimize katika kazi hii ambayo wanaifanya, kwa sababu ni kazi ambayo hata sisi kule ambako tuko, mahali ambako kuna neema kubwa, tunaendelea na kazi ya elimu. Majina naitwa Stephen Nyongesa, kuzaliwa ni hapa Matete, sio mbali kutoka hapa. Huyo ni soko ambayo iko very famous kwa kuuza mbwa na mpao
ambao ni mimi pasi nao wanauza nini? Mbwa. Wametushinda sisi, wanauza mbwa na paka. Kwa hivyo kama una mbwa, kama una paka, soko mbili hizi zinaweza kukuuzia kwa bei nafuu. Mimi nimefundisha kwa miaka mingi, nilifundisha kwa secondary schools, several of them. Nimefundisha kwa TTC, alafu nilistaafu juzi, lakini hata wakati huu naendelea kufundisha. Nafundisha nikiitwa privately, na naendelea na kazi tena. Motivation is speaking na kazi ya kanisa. Nilipokuwa nakuwa nikiwa mdogo mdogo, kuna wimbo ambao ulikuwa unaimbwa na ilikuwa inaenda hivi: Somini ni jana mwenge soki apiti mwisho amesema nitapata kazi mzuri sana. Wangapi walisikia huo wimbo? Ni wimbo wa zamani, nafikiri Isaya Mwinami ndiye aliimba, na wazee wengine ambao ni mawiji wa Misri kutoka Weste. Wakati huo tulikuwa tunaamini ya kwamba without education huwezi kupata kazi. Education, elimu, ilikuwa ni nguzo kubwa ya kutupa sisi silaha ya kupata kazi. Na kazi ambayo ilikuweko siku hizo, wakoloni walikuwa wanaondoka, ilikuwa kazi ya nini? Ya afisi. Mtu ambaye alikuwa anaheshimika, mama ambaye alikuwa anaheshimika siku hizo, alikuwa ni karani. Na karani alikuwa na staili yake ya kuvaa, alikuwa na staili yake ya kutembea, alikuwa na staili, yani ni mtu kwa kila village. Mtu alikuwa anasema, mimi nikipeleka msichana wangu shule aenda afanye nini? Karani. Yani secretary. Wewe unajua sio za boss, anakuita, anakutuma, unamsikikia chapa. Ilikuwa siku hizo. Tulipopata uhuru, tukajua ya kwamba kumbe hata hii elimu haiwezi kupatia kazi. Tumeangalia nyuma, tukaangalia mbele, tukaangalia wapi. Wale watu ambao waliingia biashara nao wakawa na pesa nyingi kuliko wale ambao wako na masuti na wako na kazi ofisini. Sasa watu wakaanza kujiuliza, tufanye nini? Tuache kufundisha watoto tuwafundishe biashara ama tufanye nini? Yale nasema ni kwamba wewe mzazi, wewe mzazi una jukumu kubwa sana la kuchangia katika kuanguka au kufaulu kwa mtoto wako. Na sisemi ya kwamba uanze kushughulikia mtoto wako akiwa mwaka mmoja, hapana. Nataka kuanza hivi. Mama yako, mama ya mtoto wako akiwa mjamzito, akiwa mjamzito, anza kushughulikia huyo mtoto. Kwa kufanya nini? Kwa kuongea na mama vizuri, kwa upole, bila uvishi, bila magomvi. Unajua ya kwamba mtoto aliye tumboni huwa anasikia yale ambayo mama na papa wanafanya. Unajua ya kwamba
kwamba mtoto aliye tumboni anaweza kusikia na aelewe papa yangu ako na hasira, mama yangu ako na hasira, anaweza. Nasikia tu hapa mmoja anasema ndio, tena kwa sauti kubwa sana. Hata sisikii wakisema, anaweza. Mtoto aliye tumboni anaweza kusikia yale ambayo yanafanyika ulimwenguni? Anaweza. Hata twende kwa Biblia, wakati ambapo Elizabeth ni mjamzito, si ndio? Maria mama wa Yesu anaenda kumtembelea, si ndio? Mtoto anapozaliwa siku ya kwanza ya pili, unapopata nguvu, tembea naye, mpeleke kwa madhabahu yenye nguvu, umwambie ya kwamba huyu mtoto nimemleta hapa, huyu mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu na kualika katika maisha ya huyu mtoto, umelinde, awe ni baraka, mishale yote ya shetani isimuwahi kumkuta. Mama na papa, mkifanya hivyo, toa dhabihu kidogo, sacrifice. Usiende bure. Watu wengi naelewa, nikiingia mambo ya sacrifice, watasema hao watu wanapenda tu kufanya nini? Kula. Toa sacrifice, dhabihu, upatie yale madhabahu, na nguvu za zile madhabahu itakuja kulinda huyu mtoto. Madhabahu bora kama hapa ni madhabahu ya Church of Christ. Haya madhabahu ya Church of Christ inatakikana ilinde hawa watoto wakiwa hapa, iwalinde hawa watoto wakitoka hapa wakienda nyumbani kwao, inataka iwalinde wakitoka hapa wakienda likizoni, hata wakienda kokote wale wataenda, haya madhabahu lazima iwapikanie. Madhabahu ambayo haina nguvu, usiwaste time, na usiwaste time kutoa dhabihu. Dhabihu humpatii pasta, dhabihu unapatia madhabahu ili madhabahu hiyo ifanye nini? Ikulinde. Wale ambao wanaenda kwa nguvu za giza, wale ambao wanaenda kwa wakanga wanaelewa. Kuna wakanga hapa wengi, Wabugusu, Wajaluo, Wateso, wako wengi. Ukienda pale lazima ufuate masharti ya ule mganga. Utatoa viatu, utaanza kwenda na magoti, akikwambia enda magoti, wengine atakwambia uende kwa mgongo. Si inafanyika? Haya, inafanyika. Hata ukinyamaza unajua, hata wewe unaenda huko unafanyika. Kwa hivyo mtu wa Mungu, hii shule iko na msingi wa Kikristo, na msingi wa Kikristo ni lazima tufuate sana yale ambayo Yesu mwenyewe alituagiza tuyafanye. Wanafunzi wa Yesu walipomuuliza, Bwana, unaenda na sisi unatuachia nini? Aliwaambia, nawaachia msaidizi. Na huyu msaidizi aji bure, lazima wewe uitishe. Na ukiitisha huyu msaidizi, lazima uitishe kwa niaba ya mtoto wako. Tukienda kwa Biblia, katika kitabu cha Samueli wa kwanza, tunaye mama ambaye anaitwa Ann. Ann alikuwa na mke mwenza ambaye aliitwa Penina. Na Penina alikuwa na watoto wangapi? Watoto watano. Na kila wakati alikuwa anamgejeli Ana na kusema ya kwamba huyu
anamaliza posho lote. Huyu anajaza kio bure, huyu kila wakati alimtukana. Na nashukuru Penina kwa sababu kama wewe huna Penina mahali pako, huwezi kuendelea mbele katika imani. Hawa mapenina wako wengi na wana maana yake, wana maana yake ya kutimiza katika ufalme wa mbinguni. Ana hakukufa moyo, aliomba Mungu akatoa dhabihu akapewa mtoto Samuel. Tunasoma mambo ya Samuel. Penina mtoto wake hata mmoja, hata mchukuu, amejulikana mahali popote? Hajajulikana mahali popote. Kwa hivyo lile ambalo nasema ni kwamba wakati ambapo tulifikiria ya kwamba elimu ni ya maana sana, na mimi nataka kuwaelezea kitu kimoja hiki ya kwamba hata huyo profesa, hata huyo milionea ama bilionea, hata umiliki ulimwengu mzima, lakini kama wewe hukupewa msingi wa kumjua Yesu Kristo, yote ni kazi bure. Na ndio maana ukisoma Biblia maisha ya Solomoni, Suleiman, hakuna mfalme tajiri kuliko Suleiman. Wale waliokuweko, wale ambao wamepita na wale ambao wanakuja, hakuna, hakuna. Lakini pia msingi wa kumjua Mungu, yote ilikuwa kazi bure, na alimaliza vibaya kwa sababu ya ku keuka yale ambayo yalikuwa maadili mema. Kwa hivyo yale nasema ni kwamba mama na baba, sisi wazazi, sisi wazazi, mara nyingi sisi wanaume tunawaachia kina mama kazi nyingi sana. Ukiangalia hapa kuli wanakamati wote except wawili ni kina mama, class representatives wote ni kina mama. Ukiangalia walimu hapa wote ni kina mama except walimu pastor. Sasa what am I saying? What I'm saying is that mama wana msingi mkubwa sana katika ukuaji wa jamii, wana jukumu kubwa sana. And that is enough to say that kina baba tuwache kufanya kazi ile ambayo Mungu alituumbea kufanya, kwa sababu ndoa ilihalalishwa na Mungu. Ilipohalalishwa na Mungu, shetani hutumia ndoa ya makusudi ya Mungu, na hao watoto wetu wako katika hatari kubwa zaidi kama sisi wazazi hatuwezi kuwapatia mwelekeo. Wacha niongee juu ya mzazi ambaye anafikiria ya kwamba kumpendeza mtoto ni kufanya lolote ile ambalo mtoto anafanya nini, analifanya. Akiutisha hiki anampa, akiutisha kile anampa, na hata wengine anajiona ya kwamba oh, mimi sikufika form 4, mtoto wangu nimefundisha amefika form 4, amefika form 5, amefika form 6, amefika wapi university. Sasa mimi sina useme mbele ya huo ni upotevu. As a parent, we will remain a parent whether we are crippled, whether you are blind, whether you are what, wewe baraka zako zinahitajika kwa watoto. Baraka zako zinahitajika kwa watoto. Na Western Province, there is something ambayo
kumaliza bila kuhusia. Familia nyingi ukienda pale utapata watoto wako wa mama, watoto wengine wako wa nini, wa baba. Sasa hivi hiyo nyumba imetawanyika. Imetawanyika. Kuna watoto ambao wanafeel very free na baba, na kuna wengine wanafeel very free na mama. Hili nitapenda lirekebishwe, kwa sababu Mungu aliyetuumba alituumba sote kwa njia namna ambayo ni ya kipekee, na sote tuliumba kwa sura yake, na kwa hivyo tuwapende hawa watoto in the same manner kusiko wakawanya. Alafu kuna another trend ambayo inaanza kudiscourage watoto wa vijana wetu ambao ni mapapa ya watoto wa Boko Haram. Akiangalia papa yake alimpeleka shule akamaliza, mtoto wake alipomaliza, mama na papa hawakae pamoja. Mama yuko pale, papa yuko pale, hawakae pamoja. What happened? Mama alipoona ya kwamba papa amemaliza chukumu iliyokuwa kubwa ya kulipa karo, akachukua watoto akawaweka kando. Sasa huyu papa naye akawa enemy, na ajui ya kwamba kukasirika kwa papa, kukasirika sio kusema ni kitu, kukasirika kwa papa kunavunja baraka zote za watoto. Kwa hivyo tusivunje misingi ya familia njema kesho, kusozana, kusozana mimi na bibi yangu, mimi na bibi yangu tusizozane, tufungie watoto baraka zote. Watoto wengine wako shuleni lakini hawaelewi kitu, kwa sababu ya ulimi wa mama au ulimi wa baba. Amesema neno fulani kimavizuri au kwa kutojua, na kina papa wale ambao na mama wale ambao wanatumia mvinyo, tafadhali, tafadhali mjue ya kwamba hata kama wewe umelewa, yale matamshi ambayo uyanena kwa watoto yakolivaikuwa laana, itashika, itakuwa laana. Huwezi kusema na kusema mimi nilikuwa mlevi nisamehe. Ushatamka kisha. Kwa mfano, mtu akikutana nawe njiani, umesindikiza mtoto, watoto wawili unapeleka shuleni, alafu akusalamia, Zainabu habari? Nzuri. Oh, asante sana, wewe unafanya kazi nzuri. Ah, watoto usipowasindikiza hapa na pikipiki, wangu hapa nikuchoka na choka tu, usiniambie nikuchoka na choka, hata nikisindikiza hawasikii kitu, hata sijui sijui ni ng'ombe ama ni nini. Sasa ukishaita mtoto ni ng'ombe, ukishamuita yeye ni kuku, ukishamuita yeye ni mbwa, hakuna vile huyo mtoto atapatilika awe binadamu. Wewe mzazi umemwambia Mungu hukunipa mtoto, ulinipa nani? Mbwa. Ulinipa nini? Ng'ombe. Ulinipa nini? Kuku. Kama ulisema nikuletee nini, ng'ombe wewe. Unasikiana mara ngapi? Nimekuambia ule mtoto amekuwa ng'ombe. Amekuwa ng'ombe. Hey, my advice kwa watoto, mtoto ukisikia mama anakutukana akisema ng'ombe wewe, kimbia uende mahali private, waambie Mungu, Mungu wewe uliniumba mimi ni binadamu, mimi sio ng'ombe, mimi sio ng'ombe, Mungu mimi sio ng'ombe. Hiyo ishinde katika jina la Yesu Kristo, na urudi kufanya kazi. You must cancel. Kama ulisema kimakosa
nenda mahali private na uombe useme Mungu nisamee, nimesema hivi lakini sikumaanisha hivyo. Mtoto wangu si ng'ombe. Mungu, mtoto wangu si ng'ombe. Mtoto wangu Farao si ng'ombe. Mungu nisamee. Mara saba na atakusamee. Kwa hivyo masomo ambayo tunawapa watoto competency based curriculum. Najua vile ilianza, najua matatizo ambayo yako kwa hiyo competency based curriculum, najua ambayo mahali ambapo inaelekea, lakini kile ambacho naweza kusema ya kwamba ule uwezo kama mzazi uko nao kusaidia, saidia, usilalamike. Saidia, saidia, saidia kabla haijabadilishwa, endelea kusaidia, endelea kusaidia, kwa sababu mvua imeingia. Wanya nifikia hapo, wakati mwingine tutakuwa na wakati tena tuongee hata zaidi, na mbarikiwe. Chochote kile ambacho mtafunga ulimwenguni, mbinguni vile vile kitafanya nini? Kitafungwa. Chochote kile ambacho mtafungua ulimwenguni kupitia kwa jina langu, mbinguni kitafanya nini? Kitafungua. Kwa hivyo, based on this, nataka kusema ya kwamba kupinga masomo yetu, masomo yenu, tunafungua chemichemi za baraka, tunafungua madirisha na milango ya chemichemi za baraka. Musome, muendelee, muendelee. Makonjwa is not your portion, kuchelewa is not your portion. Muendelee, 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 utamaliza msingi wa kwanza. Wa pili mtamaliza. Chuo kikuu mtaenda mumalize, murutie tena kule tena masomo mengine, na hakuna pingamizi. La make awards new.
chief trainer. There is Abraham Sambenje Murunga. There is Adrian Neema Keren. There is Naomi Tembola. There is Gibb Bradley Wakisa. And there is Michael Achenga Murunga. Asante, nasikia nitaweza kuwafikia. Wazazi, wanafunzi, sisi wote tusimame, tumheshimu Mungu hata tunapoomba katika jina la Yesu. Tunyamaze tafadhali, tumheshimu Mungu. Amini, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunasema Bwana Baba, tulipoanza tulianza pamoja nawe, na Bwana tumefika tamati mwezi wa sherehe hii. Tunakushukuru kwa kila jambo limetendeka. Nataka kuinua watoto wetu mikononi mwako katika jina la Yesu. Takatifu, atakapoenda katika grade nyingine, tunawaombea kwamba Mungu utazidi kuwapa hekima, maarifa na ufahamu katika jina la Yesu. Asante Baba, tena kwa sababu ya wazazi ambao wamevumilia tangia asubuhi. Tunawainua mbele zako Mungu wa rehema, wanapenda kukaa nyumbani na watoto kwa hizi miaka mwezi mmoja na hata siku zimesalia kwa mwezi, kwamba Mungu wetu wako utakuwa pamoja nao. Tunakubariki na kukusifu kwa sababu ya shule hii. Tunainua director Mungu wetu mikononi mwako, pamoja Baba na walimu na wote wafanyakazi, hata mchungaji katika shule hii mikononi mwako. Mungu wetu na mtakatifu, tunaombea shule hii ya kwamba itazidi kufanikiwa katika jina la Yesu. Utazidi kuwa mwaminifu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunazidi kuombea taifa letu la Kenya ya kwamba Mungu utarejesha uchumi uwe jinsi ambavyo ulikuwa pale awali. Kutakuwa na amani na hata usalama katika taifa letu la Kenya. Asante kwa viongozi wetu wote, tunaweka watu mbele zako, waelekeze na uongozo. Tunakubariki na kukusifu, maana Bwana ametenda. Asante kwa sababu Mungu wa mbinguni ya chakula. Tunabariki na kutakasa katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea heshima na adama katika jina la Yesu Kristo, tunaomba tukiamini. Amen. Kama unaletewa yenu, mkona yenu hapa chini.